ايه ده سوبر بوجن اشولي وليو مين اتبعت سوكو سيما كومبا يالي ما مباكي ويفادي ويهمومبا كتاكاتا مشامبا نكووزا اوزا هوبي هوبي بعدها utakuwa wewe ndio kwa squatter katika ardhi yenu. Kama sivyo, nyinyi ni wafugaji. Kama kikatakata mashamba ndogo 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 zitakuwa sasa kuna mahali ya kufuga ng'ombe. Zitaenda zote. Sisi tunataka kuona kama mama baadhi yao inatetezwa na vile vile haiuzwi ovyo ovyo. Mtu nakuja kuchukua community land mpaka afuate taratibu ambayo inatakikana. Asipofuata taratibu aviendi. Hiyo tutakataa. Sisi tutakataa hiyo. Sema wewe unataka kuleta miradi, miradi gani unaleta? Tujue ni miradi gani. Na wale ambao wanayo ardhi unawapatia nini? Poko wapatie kitu. Kama sivyo, hiyo sisi tunasimama imara. Hapa Mau, unajua kesho wanaanza, kuna mkutano kubwa ya ulimwengu inakuja Nairobi kuongea juu ya mambo ya mazingira. Lakini hapa Kenya ukiongea juu ya mazingira, swala nyeti ni mambo ya Mau. Mau, sisi tulijaribu sana kuhifadhi Mau, lakini jamaa walikuwa kila mara kwa mara na wanaolapi mambo ya ardhi. Watu wameingia ndani ya Mau wanakatakata miti huko. Tulisema watoki. Tukaambiwa kwamba nyinyi hamtapata kura zetu baadaye. Nikawaambia badali nende niuze mandasi Kibira badala ya Mau ili mandasi Mau ifadhiwe. Sasa bado wanaona kama wanarudi. Juzi wamesema sasa wamekubalia watu kukata miti. Unasema ni miti ile ambayo imepandwa. Lakini hapana, watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na Mau inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi? Hakuna. Hawa ni wanafiki. Si wanafiki. Mau tunataka mpaka ihifadhiwe. Sasa bado wanaona kama wanarudi. Juzi wamesema sasa wamekubalia watu kukata miti. Unasema ni miti ile ambayo imepandwa. Lakini hapana, watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na Mau inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi? Hakuna. Hawa ni wanafiki. Si wanafiki. Mau tunataka mpaka ihifadhiwe.